Ladies and gentlemen, mambo vipi? Mimi naitwa Shambe Boy. Kupitia Insta story ya Harmonize ameamua kumpa maua yake Hamisa Mobeto. Harmonize ameposti video inayomuonesha Hamisa Mobeto akicheza wimbo wake wa Single Again na kuandika ujumbe huu hapa. Hamisa ndiye malkia anayechukuliwa poa sana. Ndiye mwanamke anayefuatiliwa zaidi akiwa na jumla ya followers zaidi ya milioni 10 kwenye mtandao wa Instagram. Sijawahi kuona mwanaume akimlilia daima. Tunalilia mambo ya hovyo. Hakuna anayejivunia. Wanamficha ficha tu. I'm proud of Hamisa. Najua haupo tayari kuwa na mtu. Koze ukitaka, unaweza kuwa na mtu yeyote kwenye game. Ukimtoa Konde Boy. Anyway, asante sana, najua upo single kweli. Huo ni ujumbe ambao Konde Boy aliuchapisha kupitia Insta story yake. Uona hisi ni kipi ambacho kinaendelea kati ya Makonde na Hamisa. Lakini mwishoni kabisa Harmonize alisisitiza na kusema kuwa hakuna na haitokuja itokee sawa Hamisa kuishi na Makonde, maana alidai kuwa anaweza kaishi na mwanaume yeyote yule anayemtaka isipokuwa Konde Boy. Mimi naitwa Shambe Boy na hii hapa ni Shambe Media. Una mtazamo gani hapo sehemu ya comment, lakini pia subscribe hapa Shambe Media kwa taarifa zingine kwa kila wakati. Lakini pia unaweza kufollow page zetu kupitia Instagram, Facebook, Twitter, bila kuisahau TikTok kupitia jina hilo hilo la Shambe Media. Bye bye.